Nataka kuleta my senior ambaye amenifundisha vitu kwa bunge, Mheshimiwa Didmas Barasa, aje naye amsalamie ili nimuone. Huyu Mheshimiwa Didmas ni rafiki yangu sana. Na tunapendana sana. Na amenisaidia sana sana sana. Huko juu na pia huku ndani ya Tongaren. Welcome my brother. Asante mjumbe wa Silver Snow. Nyinyi mmesikia vile watu wamezungumza hapa. Na mimi naunga mkono ile kijana ndugu yangu huyu mwanajeshi mwenzangu. Vile alizungumza hapa, akasema hapa Tongaren hatuna hospitali ambayo hata ukigonjeka unaweza ukapelekwa ukatibiwa. Mimi naunga mkono hiyo kabisa. Na ndio nawaelezea pale mbele hizi hospitali, tutaunda hizi hospitali ambako utakuwa unaenda kutibiwa, ukiambiwa umepona uende nyumbani unakatalia ukaekae siku mbili kwa sababu ni mali nzuri kufika unaona uponyaji. Kwa sababu mimi na chikati huyu, ugonjwa ikikuzidia hapo unapelekwa to the nearest health facility. Kwa hivyo lazima tutumie nafasi yetu kutengeneza mahali ambapo tunajua pia familia zetu na sisi wenyewe tutaenda pale tuhudumie tuende mbele. Watu ya Tongaren, mimi nawashukuru huyu MCA wenu huyu bwana Ipara huyu. Kenya mzima hii yote mimi tu ndio niko na akili kushinda yake. Huyo Ipara alikuwa county police commander ya Uasin Gishu. Alafu rafiki yangu anaitwa Oscar Sudi akafanya makosa. Serikali ikaambia bwana Ipara kwamba atafute Oscar Sudi amkamate within 12 hours. Alitafuta Oscar Kasudi, hakumpata. Mimi nilikuwa nimeficha Oscar Kasudi, akatafuta mpaka akajuta kupata mali yangu. Ndio baadaye mimi nikatoa Oscar Kasudi mapema asubuhi saa 11. Nikampeleka kwa police station hapo, alafu nikapiga yeye pale simu nikasema ule ambaye ulikuwa umetafuta amejitolemiza kwa police station. So hiyo ndio historia ambayo lazima tujue tukae naye. Kenya yefu inoze yanja likoroba ta. Ugatuzi yanja likoroba ta yanja hale. Na kuzula kuno bandu befwe. Waba pasta. Mara huti manakama bebo kaku haya. Sila kuni inye cheo we kila bishwa kutawa. Mime nasema kwamba kama wewe ni pasta wa cheo ya chini na mapepo kidogo ishindwe ikushinde kuyafukuza, hata ukikuwa bishop hiyo mapepo utafukuza itakushinda kufukuza mapepo. Na usifanye makosa uingie kwa basi ambayo tayari unajua hii basi ilipata ajali watu wakaumia hata wajapona. Umeelewa hiyo maneno? 2027 ikifika kama ni kupanda basi, mpande basi mpya ya Didmas Wekesa Barasa. Hiyo basi ambayo Mheshimiwa Tindi anajaribu kuleta, hiyo basi ilipata ajali, wananchi hawezi wakapata tena hiyo basi tena sababu bado wale walijeruhiwa bado wako na majeraha. Na bado uzibatongareni. Enye musaba mai mumbo ya kumukongo mumbi mbeli leso mugende nenase. Mugambo ya kumukongo. Na mugenda kubarabara. Na mwakana ni baba bikumba na mufu ndike mureba hamu na baba bikumba na mifu etawo. Ita? Mwaka kumbuke weni yo? Dosia na mwese endosia? Endosia, ita? Kusara ni ichura mwese ni ichura mota? Mubora mulitindi ya kende ni nase? Adeka ni nendomu ndrewe basi ya nyola ajali yo? Basi.